Godi, vipi? Kama kawa. Mama anasemaje mzee wangu? Idede. Mbona unawaza mbali sana, unawaza nini? Unajua kuna vitu vinatia hasira sana kuna vitu vinatia sana hasira. Sijui nikwambieje, ila salama fresh. Kitu gani ambacho wewe kimekutia hasira? Maana yake tangu nimekuona leo umekuwa mnyonge sana. Lakini pia ukionekana sura yako mimi naijua na mara nyingi tumekuwa tunakutana, najua yani ni mtu fulani kama una dukuduku, kama una kaba, kama una jazba. Nini kinakusibu ndugu yangu? Sawa. Huu mpira. Unaelewa? Huu mpira. Na kama huu ni mpira, sijajua watu wanajichukulia ni wakubwa kiasi gani wanapokuwa pale ndani ya TFF au wanapokuwa kwenye bodi ya ligi. Lakini kuwapuuza wa Tanzania na kuwaona watu ambao hawana maarifa, hawana cha kufanya, ni kitu kibaya sana. Unajua? Ni kitu kibaya sana. Wewe mpaka sasa hivi mimi nikikuuliza swali, kosa la Yanga ni wewe hapo nijibu. Yani kwenye hii scenario nzima, yani kosa la Yanga nini? Unaweza kanitajia kosa la Yanga ambalo limethibitishwa na mamlaka ya soka Yanga walikosea hapa? Mimi sifahamu. Wewe mpaka sasa hivi ufahamu. Sasa sio wewe, ni zaidi ya Watanzania milioni 60 ambao wanapenda mpira wa nchi. Hakuna hata mmoja anayejua kosa ni la Simba, kosa ni la Yanga au kosa ni la bodi ya ligi. Hakuna. Au kama kuna mahala wanaoongoza mpira wa Tanzania wamesema ile dabi ya tarehe 8 mwezi wa 3 haikuchezwa kwa sababu 1, 2, 3. Na katika hizo sababu, mkosefu wa hizo sababu mpaka zikatokea ni fulani anapaswa kuhukumiwa kwa kosa fulani. Nadhani kusingekuwa na zengwe lolote. Kusingekuwa na zengwe. Kwa sababu mpira unaongozwa kwa kanuni na sheria. Si ndio? Kama unaongozwa kwa kanuni na sheria, kulipaswa mpaka sasa hivi kutokee majibu ya kwamba kwenye dabi ya tarehe 8 mwezi wa 3 mpaka sababu ya kutokuwepo kwa mchezo mpaka hii leo, mchezo ule wa kuchezwa, kulikuwa na watu watatu. Kulikuwa na Simba, kulikuwa na Yanga ambao wanakutana na wasimamizi wa mpira ambao ni bodi ya ligi. Kulikuwa na pande hizi tatu. Maana nyinyi mlitakiwa kwanza mpewe ni nani ambaye amekosea na ni adhabu gani ambayo imechukuliwa. Maana imepangwa tarehe nyingine ya mechi ni ujinga. Yani kupanga tarehe nyingine ya mechi. Kwa maana kumetokea tafarani kati ya pande tatu, Simba, Yanga na bodi ya ligi. Tafarani zimetokea siku moja kabla ya mchezo, usiku. Si ndio? Kwenye mazoezi ya mwisho ya Simba. Katika hayo mazoezi ya mwisho ya Simba ambayo yalisababisha mchezo kutokuwepo, Simba wakasema hawatashiriki wa mchezo. Kwa madai ya scenario nzima, tukaandikiwa barua kwamba kuna uchunguzi wa Tanzania, tukawa nasubiri, tunasubiria huo uchunguzi ambao unafanyika. Manake barua ya bodi ya ligi ilizungumza wazi kwamba kulikuwa na mambo ya rushwa, kulikuwa na usalama, sijui ulivunjika usalama, sijui nini. Kwa sababu ukizungumza usalama wa nchi hii kwa usiku ule, maana yake kuna jeshi la polisi kutoka kanda ya Temeke, kuna kanda ya Dar es Salaam ya Mlilo wenyewe, lakini kuna nchi ya Tanzania. Usalama ulikosekanaje pale? Umeelewa? Ukizungumzwa rushwa kuna TAKUKURU. Wote huko tunapata majibu wa Tanzania. Tujui nini kinaendelea ile siku. Yani ni kwamba limefunikwa kombe, mwanaharamu akapita. Shaka wangu, umeelewa? Yani tarehe 8 mwezi wa 3 mechi haijachezwa. Hakuna sababu ya msingi
ambayo tukapewa ripoti nani alikosea, ni kwamba kumefunikwa kombe, mwanaalamu akapita, watu wametaja tarehe tena alfajiri tu wameamka. Yani wameamua kwamba leo tutaje tarehe ya mechi, yaliyotokea kule hampaswi kujua chochote, hamtaki kuelewa chochote, hamtaki kufuatilia chochote. Ndio kinachotokea. Kwa hiyo kila Mtanzania sasa hivi ukimuuliza kwa nini mechi kuchezwa, mlitoa hela, mlilipa nauli, wengine walisafiri, nini kilitokea kikasababisha mpaka wewe uridhike ya kwamba mimi nililipa fedha zangu, nililipa matangazo yangu ya tangazo kwenye laba kwenye kipindi cha michezo, nililipa na matangazo yale yameshapita muda wake. What next? Yani nini au nini kilitokea? Inakuja next ya hiji kilichotokea. Kwa hiyo nasikitika, na mimi na masikitiko makubwa, nasikitikia Watanzania wenzangu. Nasikitikia Watanzania wenzangu kwa sababu hatuna pa kuhoji na hatuna wa kumuuliza, kwa sababu mwenye mpira wake ni TFF. Kwa hiyo TFF mwenyewe kama baba wa mpira kashindwa kutoa majibu, ameona ni haki bodi ya ligi. Yani unajua kuna mambo yanaendelea kwenye bodi ya ligi. Sasa nyinyi kama hivyo vitu inawapa taswira gani nyinyi kama Young Africans kwa vitu ambavyo wamevizungumza? Wameshatoa tarehe na bila shaka wao ndio wenye mamlaka, lakini pia nyinyi juzi mmetoa taarifa kwa umma, kwa sababu tunaona mlipewa maelekezo kasi kwamba mje kwenye kamati za ndani, lakini nyinyi mmeonekana kutokuwa na imani nazo. Maana bila shaka hamjasikilizwa na hizo mamlaka, lakini na nyinyi wenyewe mmeonekana kutokuwa na imani nao. Wao wametoka na kutoa hiyo statement. Kipi sasa nyinyi kama wananchi mnaondoka nacho? Maana juzi mlitoa taarifa kwa umma mkitoa msimamo wenu ni ule ule, lakini leo tunaona bodi ya ligi wamepanga tarehe nyingine. Msimamo wenu sasa kama wanachama na wananchi wa Young Africans? Unajua bila shaka niliona unazungumza na wazee hapa. Kuna mambo mawili tofauti. Yanga kama taasisi ni mwanachama wa TFF, lakini sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga, sisi ni wanachama wa Yanga. Sisi tunazungumza na watu wa Yanga, viongozi wa Yanga, na kuwapa msimamo wetu. Tumekereka. Kwa hiyo msimamo wetu sisi hatutashiriki ule mchezo kwa vovote vile ambavyo wao wanaona. Waache hao machawa na watu wengine ambao wanajihisi wana namna yoyote kusemea mpira kwenye engo ya Yanga, na wanaamini wanaweza kusemea mpira kwenye engo ya TFF. Wale ambao sio Yanga na wala sio TFF. Unajua hili zogo linawahusu watu watatu. Sasa hivi mmoja akakaa pembeni kwa sababu anaona kuna tifu linaendelea kati ya Yanga na bodi ya ligi, Yanga na TFF, si ndio? Kolo amekaa pembeni. Mwacha kae pembeni kwa muda kwanza, sisi wenyewe tumalizane. Lakini kuna watu baadhi wanaingia katikati, utafikiri huu mchongo unawahusu. Hii vita sio ya JKT Tanzania, hii vita wala sio ya Coast Union, na wala sisi kwamba tuna mechi na Coast ya tumeikataa kucheza, hakuna. Sisi tumekataa kucheza na ule mtu ambaye alikataa kucheza na sisi. Unaelewa? Maana sisi tulitaka kucheza nao, wao wakakataa usiku. Sisi tuna vita na hao watu. Usituingilie, yani msituingilie. Yani kama kuna mwingine ambaye anahisi ana haki ya kukisemea hiki kitu, basi ajulikane yeye yuko upande gani. Yani tujue kwanza yeye ni upande wa Simba, upande wa bodi ya ligi, upande wa TFF, au ni upande wa Yanga. Tujue na yeye anazungumza akitokea wapi, ili sakata liende sawa sawa. Lakini kwa namna ambavyo sisi tumezungumza na viongozi wetu, msimamo wetu ni kwamba hakuna kupeleka timu, na hakuna kupeleka timu kwa sababu kuu moja. Hatuna imani na bodi ya ligi, hatuna imani nayo, kwa sababu kama watu wanaweza wakaona makosa na wasihukumu, wakatoa hukumu ya nani amekosea na nani yani mimi nimeona. Lakini comment za watu wengi hapo kwenye imani kwenye imani na uongozi, watu wanasema ni uongozi huu ambao mmechukua ubingwa back to back mara 3 ambao mnasema mna imani nao. Yani kuchukua ubingwa ni jambo moja, kwa sababu hatukupewa ubingwa na bodi ya ligi, hatukupewa ubingwa na TFF. Ubingwa tumechukua kwa sababu ya mapambano yetu ya uwanjani. Yes, hata sasa hivi nani anaongoza ligi? Young Africans. Anaongoza ligi sio kwa sababu ya TFF wala bodi ya ligi. Yanga anaongoza ligi kwa quality ya wachezaji alionao. Wala haihusishi kabisa
na wala mtu asijidanganye kwamba labda Yanga anaongoza ligi kwa sababu ya bodi ya ligi. Wapo kina Kasongo, si wapo kina nani? Hapana. Tunaongoza ligi kwa sababu tuna kikosi imara cha kuwanyuka watu, cha kuwafunga watu. Ndio maana Yanga tunaongoza ligi. Lakini hiyo bodi ya ligi ndio hiyo ambayo tunailalamikia. Kwa mfano mimi nitakuonyesha mechi yetu ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania ya kombe la CRDB Federation Cup. Limesogezwa mbele kutoka tarehe 17 mpaka tarehe 18. Na mchezo wetu wa ligi ambao tulikuwa tunapaswa kucheza Mbeya tarehe 25 umesogezwa mbele mpaka tarehe 18 ya mwezi unaofuatia. Umenielewa? Kwa mfano mimi nikikuonyesha hichi kitu, ujue kwamba huku tunakosa heshima, mashabiki kuheshimika kwenye mpira wa Tanzania. Sisi tunakosa hiyo thamani kupewa. Nimebuki mimi tiketi za ndege. Umeelewa? Tiketi za ndege 2. Umeona hii tiketi? Inatoka Dar es nini? Ya Tanzania. Inatoka Dar es Salaam tarehe ngapi? Tarehe 21. Umeelewa? Saa ngapi? Saa 4. Inaenda wapi? Mbeya, Dar es Salaam. Ina tarehe ngapi mimi natakiwa nirudi kutoka Mbeya? Tarehe 22. Naenda siku ya mchezo ilikuwa tarehe 21, 22 nageuza. Umenielewa? Hii tiketi mimi na cancel. Shingapi imeondoka? Tiketi na cancel. Shingapi imeondoka? Umenielewa? Hii hapa ni ya kwenda na hii ya kurudi. Hizi tiketi zote hizi mimi inabidi ni cancel. Watu wameahirisha mechi, wamesogeza mchezo mbele, azieleweki sababu, yani hawana taratibu za maisha, wajui nini misingi ya soka. Brother, hivi vitu haviwezi kutokea ovyo ovyo Europe. Mimi sasa hizi nikitaka mechi ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, nikibook ticket napata, na nikienda msiku wa mchezo lazima iwepo. Aya, mimi Mbeya tarehe 21 nafuata nini kama hamna mechi? Na ndio nimekata tiketi ya ndege. Nani anaweza kurudisha hizo gharama? Wewe unajua watu wangapi wamekuja kwenye dabi? Wengi. Hao walotoka Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, na walotoka nje ya nchi. Heshima yao iko wapi? Unailisha mechi hivi, mimi nishakata tiketi. Kuna watu wa matawi wameshabuki mahoteli. Mtu analipa tayari, mimi na matawi zaidi ya 3. Unanielewa? Ambayo yamebuki hoteli, na hizo hela haziwezi kurudishwa, na uwezi kusogeza mbele kwa sababu tarehe unaosogeza wewe tayari kuna watu wengine wamebuki, watu ambao wanaenda kufanya shughuli zao za kitalii. Umeelewa? Ngoja nikuonyeshe. Na kuonyesha tu jinsi watu wanavyolalamika, lakini bodi ya ligi haijali, TFF haijali. Hamna mtu ambaye anawaza kwamba hawa watu wanatumia hela kusafiri, hawalipiwi, wanalipa kwa hela zao, na wakifika kule total cost ambayo wanaenda kuzitumia kule ni kubwa. Lakini mtu hawazi. Yeye anawaza tu kwamba akiamka anabadilisha tarehe, anaendesha mpira anavyotaka yeye. Umeona huyu mtu? Hawa ni tawi. Hili ni tawi la nakutajia matawi. Kuna tawi la Yangzi hapa, kuna tawi la Yanga Fans Forever, Yanga on Fire. Anasema wamebuki, wameshapata hasara mpaka sasa hivi zaidi ya shilingi laki ngapi? Laki 3. Hii hela haiwezi kurudishwa. Wamebuki hoteli nzima kwa tarehe hiyo, kama hawawezi kwenda na kwa sababu alishatuma hela ya kuzuia hoteli, ina maana ile hela imeenda. Bodi ya ligi wanawaza wale hawezi kurudisha hoteli. Kaka, irudishe hela kaka, hiyo imeliwa hiyo. Nani anawaza bodi ya ligi kwamba kuna hela za watu zimepotea? Nani anawaza pale kwenye TFF kwamba kuna hela za watu kuhamisha michezo ovyo ovyo tu? Yani mtu anahamisha tu tarehe ya mchezo wa Mbeya umetoka tarehe 21, tarehe 25, mara 25 umeenda mpaka tarehe 18 huko. Mechi ya nusu finali watu wamecheza hapa robo, wamemaliza, yani watu hata tarehe ya nusu hawaijui. Wametoa tarehe ya nusu finali tarehe 16, mara wakaipeleka 17. Sasa hizo wametoa 17 wamepeleka tarehe 18. Wanasema Azam TV ni haki za matangazo ameomba ili hawezi kuonyesha michezo yote. Whatever the case, mwenye haki za matangazo, ulipangaje mechi bila kuwasiliana na mwenye haki ya matangazo?
uliwezaje kuipanga mechi ya nusu fainali bila kuwasiliana na mtu mwenye haki ya matangazo? Mmemfeva mwenye haki ya matangazo asipate hasara. Vipi wana Yanga na watu wa JKT Tanzania ambao walishabuki hoteli, walishakata tiketi za ndege, kwa maana ukishakata tiketi za ndege mapema kuna punguzo unalipata, si ndio? Wale watu unawafikiria vipi? Halafu mbona mkisahamisha hata kuomba radhi ya maombi, mbona hamtaki hata Watanzania wajue? Babu, bodi ya ligi na madudu kibao. Yaani msitake tuanze kuyaongea madudu yao mpaka mkaanza kusema wale vijana wabaya. Yaani tutafutane ubaya. Una ubaya mnaotafuta mtakuja kupata one day. Unajua kwa sababu sisi sasa hizi tunakuwa na gaza. Mimi usinione hivi, mimi leo katika siku yangu mbaya. Leo ni moja kati ya siku yangu mbaya. Sasa kama mnataka kucheza mechi, hicho kikosi mkakipange. Mcheze na hao makolo. Sasa mambo mengi. Atma tutupe, yani kama manake wewe ni mwenyekiti wa influencer. Mashabiki na wanachama wengi wako nyuma yako. Mnacheza, amcheze. Issa Dede. Hii sauti inatoka. Yanga sisi hatuchezi hiyo mechi. Kama bodi ya ligi ni ile, sisi hatuwezi kucheza ile mechi. Yaani wallahi namuomba Mwenyezi Mungu hiyo tarehe hamna kiongozi wa Yanga anaweza kukubali kaka. Hayupo. Yaani kiongozi wa Yanga anaiongoza Yanga, anatuongoza sisi. Lazima afuate kauli yetu. Anatuongoza sisi watu wa Yanga. Labda sio kama aongozi watu wa Yanga atatoa kauli nyingine. Lakini kama anaongoza watu wa Yanga sisi, kaka mechi hakuna. Hiyo mechi ikiwepo, ujue ile bodi ya ligi wale watu waondoke. Sitacheza mpira. Yaani wala hata hamna tunayemhofia kwenye hii nchi kucheza naye. Asicheze na Al Ahly na Mamelodi tumogope nani kwenye nchi kucheza naye? Kolo kashakula mara 4 mfululizo. Kama kuna timu mbovu kwenye nchi na kwanza ni Simba. Hii nchi nzima hii kama kuna timu mbovu dhidi ya Yanga ya kwanza Simba. Huyo mtu tunaweza tukamfunga mchana, asubuhi, jioni, usiku, tunaweza kumfunga. Yaani tuna uwezo wa kumfunga hivyo. Uwezo huo tunao. Hana watu wa kutuzuia sisi pale ndani tusiwafunge kwao. Hata siku hiyo hakuna. Na hata hiyo mechi kaje kuchezwa. Umeelewa? Hiyo mechi ije kuchezwa. Bodi ya ligi waambie wale pelekeni ujumbe. Mako Mzumbe, Issa Dede, nendeni pelekeni ujumbe kwa bodi ya ligi. Wao wanataka kuona mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Waambieni hivi, Juni 15. Waambieni hao viongozi wa bodi ya ligi kesho asubuhi tu. Mguto mimi aseme mwenye kwa kauli yake, bwana mimi nimeamua kuachia ngazi. Umri wangu umenitupa mkono, wa vijana wengine washike hatamu. Wilfred Kidau anawe mikono akae pembeni kwenye mpira. Sababu wao wachezeshi mechi, si hatuandafi chochote. Mechi zishapangwa, wapange mechi, watuambie sisi twende pale tukatwange. Sisi tutaenda kutwanga, wakae wale viongozi wao pembeni ya bodi ya ligi. Tukienda kutwanga kaka na kuahidi wallahi wa billahi wa tallahi. Refa hata awe Mangungu, Simba kila chini ya goli 5. Godi. Simba kila chini ya goli 5. Issa Dede. Hii ya kibisa. Hii hapa hii Simba kibisa wala hii. Hii hapa hii. Hii Elie Mpanzu hata kama ataumia tutaomba Mungu tumsubiri apone. Jan Chaze hata akiumia akiwa anaumwa malaria. Sitasema hapana, subirini wapone mpaka mtakavyosema nyinyi wamekamilika. Full booster. Nakwambia mimi chini ya goli 5 wale wanaume. Chini ya goli 5 wale wanaume. Mimi ndio nakwambia hamna mwanamume wote kupambana na Yanga Afrika hapa. Timu wale. Kaka Issa Dede narudia tena. Kama kweli wanaume huo, makemo wale nawaona yani ni kama mlendemko tu. Unajua Simba ni mlendemko. Mlendemko ndo nini? Yaani watu kuna Kinondoni kuna watu wanaitwa bua. Yaani mlendemko watu line. Watu waovyo yani, watu shamla. Simba ni shamla. Tunke. Kule Pemba nimesikia juzi Tunke. Umeelewa? Wale pale. Hawasumbui. Kaka hawasumbui mchana, hawasumbui jioni, hawasumbui usiku. Usiwaone hapo wanapumua hivyo wanahema. Ni kwa sababu wanasikia wanaume wachezi. Wanaume tukisema tunatuanga nao, watatafuta sababu.
Mnyama anasiri kumaliza viporo vyake, manake kama atafanikiwa kushinda ndio tunaongoza kwa alama moja baada ya viporo vyao kuisha. Ndio. Aendelea. Anasema kama viporo watafanikiwa mnaongoza alama moja. Manake nyinyi kauli yenu wa mchezo. Manake bila shaka Juni 16 ikifika wenye mamlaka watampa alama 3, magoli matatu. Simba kupewa alama 3. Manake unakubaliana, kwa hiyo Simba msimu wanabeba ubingwa. Shekhe. Weka hapa. Makomzumbe. Wapewe 3, watupokonye 15, watushushe ligi daraja la 7, sola kwanza, ligi daraja la 7, wafute usajili wa Yanga pale kwenye mpira, wafanye chochote watakachofanya kwa tarehe 15. Kama viongozi wao bodi ya ligi ni wale wale, TFF ni wale wale, si hatutwangi. Kwa hiyo wanachokiamua na paredi wakawakodishie na gari, wawapitishe hapa Jangwani, wakawakodishie na gari kutoka Uganda, waambie wapite hapa, yani hela zitoke TFF, hela za gari za Simba za ubingwa zisitoke kwa Simba wenyewe, waje wafanye na paredi lao. Manake mnyama msimu kiroho safi bingwa. Yani kiroho safi kwa ubingwa huo, kiroho safi, yani kiroho safi, yani wala hakuna shido. Yani sisi tumedhamiria lolote wanalotaka, yani kiroho safi kwa bodi ile pale, kwa bodi ile pale. Kaka nikwambie, kisha vile mwakani na mimi nakupa tahadhari moja. Mimi nakupa tahadhari moja. Mwakani mtacheza mchezo. Nakupa tahadhari moja. Kabla ya tahadhari. Tahadhari nakupa ndio inahusika na mwakani. Sawa. Unaelewa? Usimpira. Usimpira. Mtu akimwaga mboga, wewe mwaga ugali. Unaelewa? Mtu akimwaga mboga, wewe mwaga ugali. Wale si wajeuri na wanaweza kuishi kwenye misingi, wameamua mpira uchafuke. Sasa hivi kitakachobaki, wa CCM ataenda CCM, wa Chadema ataenda Chadema. Mpira kutakuwa hakuna tena. Bongo tutacheza tena mpira. Hiyo mimi nakwambia ukweli, kutoka kwenye roho. Hii Yanga Afrika ikinyang'anywa pointi, hii Yanga Afrika ikashushwa daraja. Ligi kuu Tanzania bara. Kenya si mwaka jana kucheza ligi, mwaka juzi si nini, mwaka juzi tena wakucheza ligi. Unafikiri bahati mbaya yale mambo? Yale mambo yanatokea. Kama mnaona ni sawa, malizeni kupanga tarehe zenu za mechi, tafuteni marefu aende pale, maana wake Yanga ndio mwenyeji. Hata vingilio tutakiwa tutaje sisi, wataje wao, waambeni wataje na vingilio vya mechi, washabiki waende pale, make huku hakuna mtu ambaye atatoa kauli ya kiingilio cha mechi huku kwetu. Si ndio wenyeji wa mchezo, tutakiwa tuwe. Hakuna atakayetaja kiingilio cha mechi wala nini. Pangeni vingilio nyinyi, tangazeni, na kwenye peji yetu ikiwezekana nendeni pale mkaweke na mabango. Na afu wafanye na hamasa kabisa ya mechi. Mechi mwenyeji nani? Yanga Afrika. Waambie sasa wale wakatangaze vingilio, wakafanye na hamasa ya mechi. Waende pale Benjamin Mkapa, wakifika kama kuna kolo atakata tiketi, watamkuta golikipa wa Yanga anadaka, atakuwa ni wale Skaria. Fullback ya kulia atakuwa ni Wilfred Kidau. Fullback ya kushoto atakuwa Asmani Nyamlani. 4 na 5 atakuwa Almasi Kasongo. Juni 15 hiyo Yanga kutoka ikuta hapo. So hii akina Pacome Zouzoua, hiyo utakawakuta hapo ndio atasimama hao watu, watakuona double centafu. Sasa watu wao na kina Kasongo atakuwa anasimama juu huko, utawakuta akina nani hawa, huyu mzee wenu sio Steven Mguto atacheza dimba la katikati, yule sio anaitwa mzee nani yule, mtawakuta watu wenu wa TFF ndio wako pale wanaongoza safu ya Yanga pale. Utawakuta pale wanaongoza safu ya Yanga, wao wamevaa jezi za kijani na njano, alafu huko wanacheza na madunduko. Akimaliza hizo pointi sio atagawana vipi? Alhamdulillah, sisi kwetu tutakuwa tumebaki hapa Jangwani, na tutamuomba president wa Young Africans ikiwezekana siku hiyo tutafuta hata eneo maalum la kwenda kufagia, twende hata tukapige deki hata barabara, tukaoshe barabara iwe safi kabisa. Ikiwezekana yote tu kijamii, ikiwezekana na Yanga tukutane, mashabiki wa Yanga wasafisha barabara labda ya Muhimbili. Twende pale, yani tunaideki, yani watu wako Benjamin Mkapa huko, sisi na kina Pacome tunaenda kudeki barabara, tunaenda nao kina Pacome kina Max, ambia leo shughuli yenu ni hapa, na mkimaliza posho mnachukua hiyo, na kuhakikishia posho ya mechi ya dabi ile
wataenda kufagia barabara maplayer. Taenda nao kule kufagia nao barabara hiyo siku tarehe 15. Sisi tutakuwa tunafagia barabara Muhimbili. Tukimaliza hapo tunawagea na posho yao ya mechi. Wewe wanangu mshamaliza hapa kazi mlofanya kubwa. Wakani mtakuwa mmekaa kwenye TV mnawaangalia mnyama mnamwangalia Singida. Hatuna haja si hata katuni tunaangalia Ligi Mabingwa. Sisi hata katuni tunaangalia huo mpira sasa si ndio utakuwa unachezwa. Wewe una imani huo mpira utakuwa unaendelea kuchezwa? Ukimwaga ugali si tumwage mboga, yani si tumwage kabisa. Wao sasa tumwage mboga si tunaje kumwaga ugali. Magodi hamwezi kushindana na mwenye mpini. Sasa mahakama hakuna. Kama kali. Mahakama hakuna. Mahakama gani? Mahakama za kucheza za mpira. Si ndio ile imewarudisha huku kasi. Ukiziacha zile za nchi. Sisi tumeambiwa tumepeleka rushwa hapa. Sio wamesema kuna rushwa pale. Sio wamesema kuna rushwa. Sisi tutaenda hata mahakamani kwenye mpira fresh tu. Fresh tu. Uone kama FIFA watapiga rungu ya nini ya nchi mpira uchezwe, kupeleka mpira mahakamani FIFA ni hawataki utochezwa, ndio sasa ndo mtajua hapo thamani ya Yanga na thamani ya mpira wa nchi. Si tunatakia mema mpira. Wale watu wachache wale ligi ikifutwa wewe utaitwa nani? Maana godi Yanga niko na Yanga iko milele kaka. Yanga inaishi forever. Sasa si Yanga lazima ili iishi kaka. Yanga inaishi forever. Yanga lazima iishi, ni lazima ifanye shughuli za kiutendaji kwa kucheza. Umeona ile mbo? Si kuna mpira wa miguu? Uone huko kama kuna mtu kakunjia ngumi kaka hivi. Uone mwingine anacheza mpira wa pete. Sasa unafikiri kasi na shughuli moja. Narudisha timu yenu. Sisi tuna uwezo kumchukua Karim Mandonga mtokazi twa kiduku tukaweka pale. Wanangu kwanza leo Yanga tumehamia kwenye boxing, tuenda kufangshangilia timu yetu boxing fresh tu tumo humu. Tukiamua tunawaambia wanangu tuenda kuovesha mpira pete fresh tu. Kwani kuna shida gani? Yote mwamini. Yaani wale si wanaamini kwamba wameamua kuchafua hali ya hewa. Make ujue hali ya hewa imechafuliwa na bodi ya ligi. Na msiume maneno. Nimewauliza swali dogo Saaded. Kosa la Yanga nini? Kosa la Yanga yani niambia tu, au akatokea mtu akatuambia kosa la Yanga la kutokucheza ule mchezo wa tarehe 8 mwezi wa 3 ni hili. Taarifa za hukumu bado hazijatoka. Hakuna mtu ametoa. Sasa unapangaje tarehe wakati hujatoa taarifa? Unapangaje tarehe? Wewe unatoaje tarehe? Yaani wewe unaweza ukasema tarehe ya mechi ni tarehe fulani. Kwa mechi ile iliahirishwa sababu una sababu hujatoa sababu, wewe unawapelekesha. Sisi sio mbwa bwana. Sisi sio kuku. Si watu. Na na huu mpira sisi tunautendea haki vile vile. Yaani tupewe heshima yetu wa Tanzania wote. Na hili sizungumzi kwa watu wa Yanga tu. Hili ni kwa Tanzania wote. Hawa ni binadamu, wanatakiwa wapewe taarifa. Nani alikosea tarehe 3 mwezi wa 8? Haki ya msingi. Ile tarehe 8 mwezi wa 3. Kosa la dabi kuto kuchezwa ile siku ilikuwa ni nini? Ukisatoa kosa maana yake kuna hukumu. Toeni hukumu yenu. Kama Yanga siku ile waliwazuia Simba wasifanye mazoezi ya mwisho, wahukumuni Yanga kwa kutokuwa hukumu kwa kosa la Simba kuwazuia wasifanye mazoezi ya mwisho. Toeni hukumu. Mtu anemnyima mwenzie kiwanja cha kutokufanya mazoezi, hukumu yake nini? Ina maana bodi ya ligi hawana kanuni ya mtu akinyimwa uwanja wa mazoezi siku moja kabla ya mchezo akahukumiwa. Hakuna. Ni faini tu. Hakuna. Sasa ilikuwa shida nini? Toeni. Mbona fisai nyinyi yani bwana nyinyi kwa kama sio elimu ndogo tu. Jamani wa Tanzania tusipumbazwe. Hakuna jambo ambalo halina kanuni. Tusipumbazwe. Jambo la kwanza la msingi. Pale kuna Simba, kuna Yanga na kuna bodi ya ligi. Watu watatu hao. Usiku wa tarehe 7 mwezi wa 3 kuamkia tarehe 8 siku ya mechi kulitokea kosa. Si ndio? Alilifanya nani? Bodi ya ligi watuambie. Either ni sisi Yanga alifanya kosa Simba au alifanya kosa bodi ya ligi. Na hilo kosa haliwezi kukosa kanuni ya kumhukumu huyo mtu. Hicho ndo kilipaswa kufanyika. Haya mambo mengine yote mnatuzungusha muone watu wabaya, lakini usiku wa tarehe 7 aliyekosea ahukumiwe. Kama Yanga tuliwazuia wale, watuambie Yanga hao Yanga gani waliowazuia Simba wapate hukumu yao na kosa hilo lionekane. Wahukumiwe, shughuli imeisha. Kama mnatafuta lingine hilo mnalolitafuta, jamani, hilo mnalolitafuta hilo
Hilo mnalolitafuta hilo lingine mnalolitafuta hilo, inshallah tulione tu. Kwa hiyo inaonekana kama kuna kubwa hivi hilo linalotafuta, ujue kubwa kabisa, ujue kubwa kuliko. Alafu sisi hatuna mpango wa kucheza hiyo mechi. Kama matutekenya, ujue majitekenya wenyewe. Si hatutekenyeki. Hii mechi si hatuchezi tena. Tafuteni sababu kosa lilofanyika. Nimemuona CEO wa JKT Tanzania, Jemedari Saidi mwana wa Kazumari. Unapata tabu bure tu kakaangu. Chuki na Yanga wala hazitakunufaisha chochote. Kama wewe unaona tarehe 15 asiyetokea kanuni zifuatwe, kwa nini usiseme ambaye hakutokea tarehe 3 mwezi wa 8 ile mwezi tarehe 8 mwezi wa 3? Kwa nini usifuate kanuni za ile siku? Tuambie kama Yanga tulikosea, kwa nini waambie watekeleze kanuni ya ile tarehe 7 Simba alionyimwa kufanya mazoezi ya mwisho. Si mtu kanyimwa kufanya mazoezi ya mwisho? Kwa nini wewe kama mchambuzi au ukiwa sehemu ya mpira wa nchi usililie ile siku, unalilia ijayo? Kwani ulilie ijayo? Kwani ulilie ijayo? Kwani usililie ile siku? Oya, makosa yalitokea tarehe 7 usiku ya mwezi wa 3. Mechi ilitakiwa tarehe 8 mwezi wa 3. Kama kuna kosa lilifanyika pale, waende wakahukumu makosa hayo. Mambo ya kupanga tarehe nyingine, mtacheza na kuku, sio Yanga.